Baba mbale shtengi mbinami. Na tuya kama ndo wakai sura waka pure lore yukuka. Nda uka tarenge mbale central ho. Kama ndo wakai sura. Ni polisi nga naku virisa ye moto hati. Gaba wati na mui industry ya. Esiba kore la inda yukuku ho. Aba kama ndo wakai mamu kona ho. Nga kapura nitu isikari gani lebuka. Nenga neti na mbale sinu. Mshimanya mulinganiza, baba roma bali washaki, weza. Ina baba bali washaki, yomu mbumu vina amimu kapanime, kwa kwa neza naroma andikele nize, neshe siba, ababa roma ako, ame miyo wako na mbibi mbale siku. Ani baba nye bali washaki, na wezi, ata mkereza shini. Kilo wakona baka, na baka wambesenywe, mkakune mbabitawe. Niyari inga nakuba kore, Nyeti ya kumukilu wa muna kumutu ya lalu ya kubatawe. Paka mara ukuro ndaba kwa kasa kimi ya kamusamu. Ya kubatawe. Muna kumutu ya lalu. Natile kura kumwara unwa amela. Muna kukiko lopene mbile ura kashi pana jipake ngachoka. Mbamu kasi ya tawe. Kusenyeshe zinga. Arika manuo. Kia manuo wa nakasile. Arika nalu lalu. Ilaka ingane yonje na kuba. Kuru sako seshe zinga na kuro. Chairman, kwa mwelemu yesi kumani ina iyo, kubi indu ya pabuliki, binomini. Miyo kufu na ye guru kundo na yeza ya kuhombe seri, solote kampe sato kwa kuleke lego wakano irai, ishiyo chene shirelese na kosa na nilabani. Norwejo ni kuka na kuromba, chairman imi komiti yo, oh, yo sita. Nga nangama solote le kama pesa, ikabayo mundu wizari ya, kwa sendi washaki, mbele, chibitu alo chibili, mbele, chenga, Kana kori, hivyo hivyo siseza kati na piko kwa sabuto wazo wana wae. Asi. Division ni ya Northern Division. Maa isi pika. Esi kukani shirano wani. Tauni kilaka uwe division hii. Ashini kurele faje tiba kia kurufingi mukamse iye na. Iya Northern Division. Ishi ilusho shi ibina. Esi kukani shirana alino gani division ya mwini budget itawe. Irani kuta hure wa tauni kila koro shina wa habi tse budget bali na financial ya yawa. Alishima kisanga mga ilabi ya ni ile kambala. Ni ya niko bili kambala, alibibali wa bili bifu. Ni kamune tinyale ya karamo kula kubakani se kama na? Kambesa. So nolejo ushi gili leta uni kila. Inyo emeni wate kinu kabili wa iza azivezi kanso zimu sute kumamo. Please, engele natu ya kee budget ya government. Nge ya ushe financial ya alimu niku za kumisi ya 2023. Tukatwende 2024. Because sawa wenye ne budget ya 2023 ya waruna kuwe. Ni government ya minisaruna kuwa kali kutina tse? Natine. Minyarama ale na government kukorashi. Ustragi mwofi indivisho ni nga hii wafu ni problem. So yeni wiki mesiye wa town clerk inamba mwole randi esi nomera anuan inyemi atekimiko officers mwukari kuku wala kibi nilochenye mwungu lai nikuza huko wale siguri ateni mutande huu ya mwasha chumuna malewe be mkikin government ya lele kama pesa makarina Inyue nyue kana bakasa kukafuna. Obamu kafune muli ye kusambura kuito watu wani satane government ya lele kama pesa. Government ya nyue ya lele kama pesa. Esi baranga bari wa yero pi. Kama pesa wa yero pi ama ke bafu. Nga bakusa na bafu kari kumina marano. Obari kurupi esi ba. Ya ye kama pesa wa kaki ye zamba esi. Atenga bari sapozi ni kusi sura kama pesa iko. Aba zabari na bakole shini. Lule josenga na kuka kwa ilandi maafu kwa mwaku na kampesa kwa wali yero pi ni mwiteka teke kuka kwa msa mashe nina kwa kwa shi wakali isho tawe kene kukulisa na mwanyango wake la mwuri ya wakakunako maka nye maru wakusa so kwa mwapila tura angani ni mwiteke yero kusishu na kampesi mwiteke yero kampesa kesi malanga bali keki miyoga Kampesa kwa konga mama kula na mwilimano ya isha randi, mwilimano ya saru, mwilimano ya shina.
Uri line yoy. Ili kama pesa kesi government yenu wakua kamisa milioni yaga. Asap. You know that in the vision in yon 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 babu kwa milioni kitano mwaga. Mwana. Nikuwa romba, tia mani nikuwa romba. Kukowele mwa maa iba, vani, iba, kukuka, iba, saku, nini, iba, shi. Shira ina ulile, mwikoni shiasi mwaga, savings, savings. Kume kinga shuri, ngabano be shalani, kukakone kitinga kuwe bibia alani. Ngabano wa saluni, kukakone kitinga kuwa saluni. Ngabano wa market, bade, market, kukio ni kesi malanga, bade, market vendors. Inyo kesi, zamani kesi, mtia, nako kaiyo. Alibana aina ni wenye ne, maa yu ni mungu wala business, lesu kula hakumu mani ita kumuwazi, na kukampe saka niyo. Ilakuwa hakuna kuno, kujo kongela kondi milio liaga, avili avili tibaga, atamu. Ulimakama nata kongela kondi milio na avili avili avili, paka mame kupe kumesho kumbundu yesita. Wafu nile wako lele business ya bala ile, wakaga wale kupe bambuwa bambali mingu kwa. Kanimu kenenu. Ni program ni mpya sifaranga bali parish development mode parish development mode ilikuja kurorela umutamuli mshara upa kuna mochi kubisha hapa kuna usauta program hiyo yesi kuna milano mumbare sita kuni mezi kibiuka atano munana te sifaranga bali wote umu iko kuwele kuku wangu wa milioni Wenda, chinana muka, ngabuli wodi, itafuna milioni kumi na msambu. Milioni kumi na msambu, sitake tingabangu kumi na msambu. Lekiesi ingana kuwa akira kabi ikari. Iwodi ino kumimu wodi wa kila anganani. Na magwego wodi. Mwafuki ilisako, mwafu ya murumu mwafu nile kama pesa kapa shidivele kwenye mwodo. Na mashini kutime, ili siti kuna, ili tikiita. Mwana mewali yu nano, yu gudoi. Yu nano, yu guroba. Yu nano, yu zaituni. Ata mkaka semuli zaituni, yu yu mundu utambi, muna? Mwodi mwumu. Because problem yes, government ifu nile, gayarele kama pesi, amandu wake si, bari ni kama pesi, dilo bata mefura, baki ya mani mefura, mana anu. Utapishabuni na nika kese, kako lelambuwe ni nunga la kutamba kwa mshiri kaya. So nore jo, Tawni Clark, the police of Mbare City is when you approve, you appraise beneficiaries of parish development model. Pin a list before money goes to an individual household. Let the community in that world approve that these are the real people who are outside the money economy. Because if you can't come here, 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 you can't unabolipu kwa namba au tawi. Atenga wata andishe kura ambisa kama pesa, kukaremu business yesi wasa minao kama na kama pesa. Manyori kama pesa akomi ya hachitabu, wajira kuwa waka sisu. Yeshia ishako kuliko interesti nini na kulikumu ahake na wasa sinja kusi nipipra wa sisa batonja. So kumu hakinga hachitaru, dawa ile milion, mbo kogo saibu. Kikabe milion nini mitua lukumi na munana, mbae zonja wa shikunango wa lomba kwa wanuwa inga. So norejo, Ndanakuye tani muna, mishe neshoni. Esi nome nano, mama inga mwini mzebi, nisimuno, kia maanini inamonuni. Kulikamate samu, muna yuma microfinance kwa tisendu. Kesi kutakuye kakuli gurubu yos, kwa wangu ni gurubu jikumi muna kundo, kuli gurubu kasebange kora savings. Nikishe savings, adikuleni kumisebi inga, atema hapo wapani. Nenga mwini mkakako kukukuro, nila mula umu nuna asasura. Nini kule mwakumu limo mundo na romajia mali yuyu ayete weniba kambi kila kapa wana rumana yungu mbisifaraka wani kumaji ofisa akone nga mwini nikuru pili mawanu nga abili kukua abili muta nenge kula sevi nenge nini kukoyo kusasul kumikuta kukua kila kambi za direct kukua mama ikumpajansa kukua senda anembali ya so noreke ishi nishie kukua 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 business president mseve nwashi mali leo
The issue is that the government is not going to be able to do this.